Chambo, Wagenya wenzangu na watu ya Marsabit kwa jumla. Jina yangu na Hussein Yusuf Ege Bahali yake mwenyewe. Mema niko na uchumbe gwenyu, uchumbe ya amani kwa Wagenya wote na watu ya Marsabit especially. Na watagia amani watu ya Marsabit. Amani ni kitu moja muhimu sana. Ukiwa na amani utafanya maandalio, utafanya kila kitu. Lakini kama hauna amani, hakuna kitu itaendelea katika maisha yetu. Ukiwa na amani, hata ukiwa na njaa, unaweza bata usingizi na ulale. Lakini kama amani hakuna, hata ushibe na namna gani, hakuna usingizi utabata. Ukabila na vita ni kitu narudisha watu nyuma, ni kitu naleta tu hasara katika maisha yetu. Hebu angalia. Wakati ya vita watoto wanateseka. Angalia wamama wanateseka. Watoto wanabaki mayatima, wamama wanabaki wachane. Wazee wanagosa maisha yao na hata usiki na hii vita. Kwa nini tunafanya hivi? Mwenyezi Mungu ametufananisha sisi wote. Hakuna mtu anaweza choo huyu ni Gabra, huyu ni Borana, huyu ni Gari, huyu sijui ni Randili. Lakini sisi wote tumefananishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini sisi anasosana ati huyu ni Gabila fulani, huyu ni Gabila? Tunasosana, tunachogiana, tunauana. Kwa nini tunatengana? Kwa misingi ya ugabila. Ugabila ni kitu ananuga. Tunafaa kujua sisi ni Wagenya, sisi ni watu wa kaunti moja, tumebendana. Hebu angalia magauti singine fule simeandalea sigo na maandaleo. Kwa nini sisi tunarudisha nyuma watu wa Marsabit kaunti? Viongozi, Mungu na swali mbele ya Mwenyezi Mungu. Utaulizwa, wewe ulikuwa kiongozi, ni nini ulifanya kubendanisha watu yako? Ni nini ulifanya kuletanisha watu yako pamoja? Wewe ni kiongozi ya kabila yote, hata yule alikupigia kura ama yule hajakupigia kura, yule kabila yako, yule si kabila yako, wewe ni kiongozi yako na chugumu. Kwa nini tusifikirie tuletanisha watu pamoja? Wasee, gama anagucha kubaya advice. Mwaita kwa hafi yongosi. Habana angalia uni kabila yangu, uni kabila ingine itabeye mbaya itabeye msuri. Sijuu ndo atanifaidisha gimali, sijuu ndo atanifaidisha kitu kama hii habana. Tuwa tunuobea advice katika kuangalia community yote, katika kuangalia gila mtu katika Kenya, katika Marsabit County, tubendanisha watu wase. Advice ikuwe ni ya community yote, ikuwe ni ya county yote, ikuwe ni ya country yote genye musima. Isikuwe tu ni ya kuangalia kabila yangu ama mtu yangu. Tubedane, tugwe watu mocha. Fichana, tusigubali kutumika vibaya. Tuambua atipigana kwa misingi ya ugabila, habana. Bi misingi sichuya ni habana. Sisi tugo na maisha. Tunataka maisha mzuri, tunataka kuona watoto, tunataka kuona magari, tunataka kuchiona bahari mingi. Kuna wengine hata anataka kuwa president. Kwa nini tunajigosea? Kwa nini tunagosa maisha yetu sababu ya china ya ugabila? Ambaye hata haina faida kwetu. Umoja ni kitu moja mzuri sana. Upendo ni kitu moja mzuri sana. Tukae kama watu moja, sisi ni watu ya Marsabit County. Mwenyezi Mungu ametuletanisha pamoja na ametuweka kabila tofauti tofauti, si ati tubigane. Alikuwa anataka tuchuane na tuishi pamoja na tusaidiane. Tafadhali, tubendane watu ya Marsabit, tugae kwa amani na Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutaendelea mbele. Yes, I love Kenya. Oh, you.